Eh, kuna hii freestyle moto ya Shalko Damko. Hawa poa wamefolia gango na deto fundishe how we trap. Na majistu ni shingi na love. Tusharankiwa sini masters. But this one aleka we strap. Joni kunari uku chini kwa ground. Every party si tuna crash. Waresho kicheki wana pendea back. Muna cheki? Eh, Shalko Damko anasema hawa poa wamekufia gango na deto fundishe how we trap. Eh, si ati nini? Hawa poa wamefolia gango na deto fundishe how we trap. Alafu hapo mbele na tuingiziaje. Na majistu naishi na love. Na majistu naishi na love. Eh, si ati nini yo gang yao inaishi na love. Si ati nini. Yo ni deadly sana. Lazima mushi na love ama ni aje. Alafu hapo mbele anatuambia every party si tuna crash wa poa kicheki wana bend their back. Every party si tuna crash wa resho kicheki wana bend their back. Kila party wanaharibu. Na wapoa yani madem manyonyo, makeki, wakicheki au mayela. Wana bend their back, yani wana tingisha tingi. Eh, wana tingisha tingisha hizo mahaga, mawezere, mauziza. Every party si tuna crash, waresho kicheki wana bend their back. Si ati nini, umtani ameua kwa hiyo freestyle. Eh, alafu wana malizia kituambia unamgrab, mna dance, ni mastyle akishake hiyo ass, yani pandi dance floor. Unamgrab, mna dance, ni mastyle akishake hiyo nyash. Eh, pandi dance floor unamgrab, unashika mtu wako hapo. Mna dance hapo, mrombo sapo. Eh, ni mastingo tu. Saa, unamgeuza hapo kacha party. Ni mastyle akishake nini? Akishakeo ass manze. Unamgrab, mna dance. Ni mastyle akishakeo nyash. Uo msanii ni mdeadly. Shalko Damko hapo, Dice Freestyle. Follow msanii. Cheki ngoma zake hapo YouTube manze. Kila kitu anadu, mumsupport si ati nini. Keep it locked hapa, alafu kama we ni mnisa, na ukona shughuli moto hapo, ni tag, ni pige mention hapo, ni chambue, ni select, ni any city hapa, sindiyo? Maji the baddest. Hawa poa wamefolia gango na deto fundishe how we trap. Na majistu ni shingi na love, tusharankiwa sini masters. But this one aleka we strap, joni kunari uku chini kwa ground. Every party si tuna crash, waresho kicheki wana bend their back.